Heyo ni aje. Boys wako Donty Sparta hapa. Tualetea show inaitwa Sekta ya Ganji Mtaani. Mtaani pole Mtaani. Sekta ya Ganji Mtaani. Manze, pale hivyo nataka waswa tuambie ni nini hustle gani unafanyanga mtaa? Hustle yako inakulea aje? And then this is your boy Donty Sparta. Mtu wangu naitwa nani? Naitwa John Gichachi of Art Thrash Kenya. The founder, the CEO of Art Thrash Kenya. Trash Kenya. Yeah. Wewe ndo unacheki unatengeneza hii art hapa? Hii art yangu mimi ndiye uchora. And also huwa niko na student wengine. So hii ni njia moja tu ya commit my clients and to make more marketers, not literally selling. So I usually create more marketers from the roadside. So this is Art Trash Kenya roadside gallery. Zai kazi unaonaje, inakufanya vizuri ama ni passion yako? Art kwangu ni life. This is my life. Because I've been an artist since 93. So maisha yangu yote, ile kitu niko nayo ni art. So yu nachora mwenyewe? Hii na paint? Mimi nachora mwenyewe, yo. Na paint mwenyewe. Huwa niko na zile vitu ambazo nitia motisha. Yo. Nazo ni kama vile life tu ya watu vile wanaishi. Hiyo ni kitu kimoja. Shida zile tuko nazo dunia hii ya Kenya, mnaona kuna pesa, kuna nini. So hata hizo zinakuwa tu ni motisha. For sure. Before we go on, my name is John Wedge in the building. Yes sir. So tuendele. Biashara hii yako ina promote na kina nani? Vijana kaa sisi wasi. The main reason why I chose this. Wacha niweke swali yako in another way. Okay. Why I chose this place. Ukiangalia hii area tuko na student wengi. Yeah. Na ndio sababu ukiangalia Loeban huko iko na bed sitters. Yeah. Na more than 1,000 houses. Yeah. So how do you target your market yangu? Market yako ni sisi. Ni nyinyi ma youth. Because nyinyi sasa ndio mnakuja kuelewa ati ni nini. So mimi naweza kuuliza kihela. Kimko ile familia inafanya nini? Does this give you enough money to support your family ama kupeleka shule? Ama wife akakubali, watu wakakukubali venye uko? Acha niseme art ndio kila kitu. Because mimi nimeishi art kuchora miaka yangu yote. So bora tu ujue unauzia nani ama target group yako ile ambayo una target ni gani? So kwa within this area target yangu ni my youth, ndio niko na wao, wengine nao wale ambao wako nazo kidogo wakitokea hapa hii gate si wakitoka Carrefour ama wakitoka TRM bado huwa wanaziona napewa market, you know, napata market kutoka kwa wao. Kuna wengine wanapita tu ika barabara wakienda Kitusuru wakienda wapi. So hii area acha niseme it's good with my business. Ka hotspot kazuri eh? Ka hotspot kangu hapo. Lakini sasa pande ya mfuko sasa. Pande ya mfuko. Uko sawa ama? Ukiangalia okay, sija parala sana. Sinaona bado unakaa vizuri. Sija parala sana. So ako kunipatia at least ka kitu ka kukula. Na not only here because usually even there in other big galleries, but niko na target group here hii kiraza ambayo iwezi jifikishia doo ya gallery. Hapo nataka to go through hizi vitu zako picha at kama hii. Yeah. Hiyo size yake hii ni size gani? Hii ni size 4 feet by 2 feet. Hii sasa how much does it go for inenda? Kwa market hii market hapa na iweka use na from 12,000. Yeah, and that is a minimum cost. Ya ile marangi huwa natumia ni marangi ya hali ya juu. Ni rangi inyechwa mwezi babuka. So yeah, iko tu sawa na hii size na hapa. Hii size nayo kulingana na hiyo style nimefanyia, hiyo naweza nikakufanyia na 4K. Hiyo ni 4K. Yeah, kulingana na hiyo style. Juu nayo imetumia rangi mob. Yeah, na tena ni rangi quality. So nimeona ile kubwa ni kuanzia 12. Yeah. Zile ni kuanzia wapi? Ile ndogo yako. Kuna hata zingine ziko tu hapa za 50K. Iko wapi hiyo? Naweza taka kuona hiyo 50K. Iko. Kuna style moja iko hapa kali sana. Hii ni ya sasa 4x4 feet. Yeah, niko na
my own establishment called At The Rush Kenya, as I had mentioned before. Iko pale Instagram, Facebook. Facebook, ukienda uta gonga tu At The Rush Kenya. At The Rush Kenya. At The Rush. At The Rush. You know, these are two names, but zimeshikanishwa ikiwa same. At The Rush Kenya. At. Whereby, huwa na mentor vijana, nime mentor more than 100 of them. Na wengine hata uta painting hapa na jaribu tu kuwa marketia. When I have my other market, other than Ulaya na wapi, who are still I market them? Hotline is 0720 89 43. Asante kabisa John Kichachi. Yeah.